Kanisa la Bwana aliye hai, habari ya sabato. Karibuni katika ibada hii, Mungu wetu ametukarimu kuwepo hapa katika mfululizo wa siku kumi za maombi na kufunga ambazo zimeanza katikati ya juma lililopita sasa. Kwa maana ya kwamba tunaenda kwanza juma jingine leo, ikiwa ni siku ya saba ya juma hili linalomalizika, na Mungu wetu ametukarimu kuwepo hapa. Jina la Mungu wetu litukuzwe. Somo hili limejikita katika mada hiyo kubwa, kumtafuta Roho wa Mungu siku hizi zote kumi. Kumtafuta Roho wa Mungu linalenga kutupatia usikivu juu ya kile ambacho Mungu anafahamu. Hakuna zawadi yoyote ambayo angeweza kutupatia inayolingana na thamani ya Roho Mtakatifu. Tukiwa na Roho Mtakatifu ambaye anambatana na zawadi zingine zote, huyo ndio hitaji letu kuu. Karibuni katika somo hili, kumtafuta Mungu. Mungu, Roho Mtakatifu. Mchana tutaendelea katika mambo kadha wa kadha, na hasa ikijengwa juu ya somo la leo mchana, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ni nini maana ya ubatizo wa Roho Mtakatifu? Lakini niliwatia moyo kupitia kiongozi wetu wa mawasiliano, kwa sababu tunaweza kuwasiliana na kutumiana masomo haya kwamba tuyapate. Naamini alifanya hivyo. Wale ambao wanaweza wakaya printi, wataprinti wawe na hard copy yake. Wale ambao wanaweza kawa na email address na kwenye WhatsApp, wanaweza wakapata soft copy hizo. Lakini ni shauku kwamba tunapokutanika tumesoma. Tunayo mambo ambayo tunakuwa nayo kila katika mpangilio na katika ibada ya sala, ambayo yanahusu ulimwengu, kwa maana ya kanisa ulimwenguni. Lakini yako mafungu kila siku yaliyochaguliwa, yanayotaka tuombe kwa ajili ya mafungu hayo. Lakini pia tunaungama na kutubu, tunamsifu yeye, tunamshukuru pia yeye. Lakini kila somo kuna sehemu ya ushuhuda ambayo umeambatana katika somo hilo. Lakini tutakuwa na nyimbo kadhalika, na kama ambavyo Mungu wetu atatujalia. Kwa hivyo karibuni sana. Na mchana huu wa leo, miongoni mwa mambo ambayo tunahitaji kufahamu tunapohitaji kumtafuta, kwa nini ni siku kumi? Siku kumi pekee, na zinambatana na kufunga. Ni kitu gani tunapaswa kufunga hasa? Siku ya pili ilikuwa nizungumze jambo hilo, lakini leo mchana nitakuwa na sehemu hiyo, alafu ndipo tuone ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tunapofunga ni kitu gani tunafunga? Tunafunga kwa chakula. Na kama tunaacha kula, je, ni njia rahisi ya kumshawishi Mungu ajibu? Ni kitu gani kinafanyika hapo? Je, Mungu ana shauku na watu kuacha kula? Vinahusianaje? Lakini muda huu hitaji letu kuu ni Roho Mtakatifu, ambalo ni somo zima la siku hizi kumi. Kumtafuta Roho wa Mungu. Hiyo Matendo moja mstari wa nane, msomaji wetu amesoma katika Kiswahili cha kisasa.
Nanyi mtapokea nini nguvu akiisha wajilia juu yenu Roho nani takatifu. Biposa anaendelea kusema, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na mwisho wa nini wa inchi. Ni kauli yake mwishoni kabisa, na alipoimaliza kauli hiyo akachukuliwa na wingu. Ameisema mara kwa mara katika ile miaka mitatu na nusu, lakini anaizungumza mwishoni, kauli yake ya mwisho, kaeni mpokee hiyo nguvu. Mkiwa naye huyo hamna shida na mengine yote yale. Kanisa tunahitaji Roho Mtakatifu. Tupige magoti tuweze kuomba. Omba kwa dakika moja juu ya uhitaji wa Roho Mtakatifu. Maombi ya kila mtu kwa kimya. Katika jina la Yesu Kristo, amina. Haya yanaonekana vizuri, ule yamekuwa kama membamba, lakini naamini nimeweka hapo kama mafungu ambayo yanabeba uzito katika neno la Mungu leo. Cha kwanza, Kristo na Roho Mtakatifu. Kristo na Roho Mtakatifu, tunazungumzia kuja kwake hapa duniani. Alifanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Gabrieli alisema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unakwenda kuzaa mwana, naye ataitwa mtoto wake aliye juu. Kinachotajwa pale, alizaliwa kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu alipofanyika mwili. Kristo na Roho Mtakatifu. Wakati wa ubatizo wake, hata ukienda Mathayo 3:13-16, iki ndicho pia tumeweka hapa fungu moja tu la Luka sura ya 3:22. Mbingu zilifunguka na Roho Mtakatifu kama hua akashuka juu yake, na sauti ikasikika, huyo ni mwanangu mpendwa ninaye pendezwa naye. Ile tukio la ubatizo wa Yesu ilikuwa ndio kuweka jukwaa la safari yake yote. Yako mambo matano ya msingi katika huduma yote kuja kwake duniani, na la kwanza ni tukio la ubatizo. Roho wa Mungu alishuka juu yake. Ini katika kitabu hiki cha Signs of the Time, November 21, 1895, na ni paragraph ya 3, mjumbe wa Mungu aliandika maneno haya, Ellen G. White, Signs of the Time. Asema hivi, kila siku asubuhi
aliwasiliana na baba yake wa mbinguni akipokea kutoka kwake ubatizo mpya wa Roho Mtakatifu. Kwani hakutosha siku ile wakati anabatizwa? Kwa nini kila siku alihitaji ubatizo huo? Kuamka kwake kote alfajiri na mapema saa 9 haikuwa kitu kingine alichokuwa anatafuta, ilikuwa ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kumbe sio tukio la mara moja kwa umilele. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kila siku. Nimesema mchana tutakuja kuona vizuri kwa sababu somo lenyewe limejikita hapo, batizwa na Roho Mtakatifu. Alimbatizaje Yesu? Nini maana yake? Na kwa nini ubatizo wa leo hauwezi kuwa wa miaka yote iliyoko mbele yetu? Kila siku alifanya hivyo. Hajaanza hapo, hana kazi ya kufanya kwa siku hiyo. Hana, atapoteza kila kazi, atapoteza kila huduma, na ibilisi atashinda. Hicho kwa mtasari, Kristo na Roho Mtakatifu. Alimtafuta Roho Mtakatifu. Wa Kristo na Roho Mtakatifu. Tumesoma hiyo Matendo 1 mstari wa 8. Lakini Yesu alirudia mstari wa 4 na wa 5, mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu katika siku hizi chache. Baada ya kusema hayo, ndipo akachukuliwa na wingu akaenda. Wakristo wanahitaji Roho Mtakatifu, na aliwaambia kaeni kwanza mpaka mpate hiyo ahadi. Msifanye chochote, hakuna kitu mtafanya, subirini. Alipokuja, huduma zikafanyika, maisha yao yakawa mashahidi, kwa sababu lugha aliyotumia, ametumia neno nanyi mtakuwa mashahidi. Amelichagua hilo neno, hazungumzii mtakuwa watangazaji, hapana, amesema mtakuwa mashahidi. Na walikoenda popote, Biblia imeandika kitabu cha Matendo ya Mitume, walipowaona hao watu wanakuja, wakasema wale watu waliopindua ulimwengu wamefika na huku. Usisahau Luka anaandika kitabu cha Matendo kwa mtu mmoja mashuhuri anaitwa Theophilus. Na hii ni kitabu chake cha pili anamwandikia. Cha kwanza ni ile cha Injili ya Luka. Cha pili anamthibitishia. Cha kwanza ilikuwa mpatie tu maisha, huduma, kifo na ufufuo na kupaa kwa Yesu. Lakini hii volume ya pili ya Matendo anamwandikia aone utimilivu wa kazi aliyoifanya inayotendwa na Roho Mtakatifu kupitia wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo kitabu chote unaona ni Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Anamwandikia aweze kujua haya yanayotendeka sio ya Petro, sio ya Paulo, sio ya Yohana, sio ya mtu yeyote, ni kazi ya Roho Mtakatifu. Katika Luka sura ya 11 mstari wa 9 hadi wa 13. Haya maneno utayapata katika Mathayo sura ya 7. Hapa Yesu alizungumza baada ya kuambiwa na wanafunzi tufundishe kuomba, ndipo kuna ile inaitwa sala ya Bwana. Baada ya hiyo sala ya Bwana akaja akawaeleza umuhimu wa Roho Mtakatifu na vile Baba alivyo na shauku kutupatia. Akasema ni nani ambaye rafiki yake akija usiku akagonga akasema nimepata rafiki zangu usiku, sina kitu cha kuweka mbele zao, sina mkate, nimekuja usiku, akamgongea hata asimpatie? Ni baada ya huo mfano ndipo akasema ombeni
nanyi mtafanyaje? Tafuteni, nanyi mtafanyaje? Mtapata. Bisheni, nanyi mtafanyaje? Mambo matatu. Omba, tafuta, bisha. Kwa bahati mbaya kabisa, maneno hayo yamebadilishwa. Fungua Biblia ya. Ambo fungue. Fungua. Mimi nafungua. Hii nilio nayo hapa. Na Mungu atusaidie kuelewa, kumtafuta Roho Mtakatifu. Nasoma mstari wa 9 hadi mstari wa 13. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. 11. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe au samaki? Badala ya samaki atampa nyoka? 12. Au akimwomba yai atampa nge? Sasa naomba usikilize. Yesu aliposema hivyo, omba, tafuta, bisha, alimaanisha nini? Mstari wa 13. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vema, je, Baba aliye mbinguni hata zidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Ili fungu limeharibiwa sana. Mara nyingi tukilisoma tunamaanisha kupokea vitu. Ndani ya siku 10 utakuja kuangalia vizuri. Yesu hajawahi kuambia wanafunzi wake waombe vitu, watafute vitu, wabishe milango wapewe vitu. Hakuna mahala popote, ila aliwaeleza Roho Mtakatifu wanahitaji wamuombe, wanahitaji wamtafute, wanahitaji wabishe mlango kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Kama sio Roho Mtakatifu, hawana kazi ya kuomba, hawana sababu ya kuomba, sababu ya kutafuta na ya kubisha mlango. Wakae kimya, hawana agenda. Manuscript Releases, volume ya 7, ukurasa wa 22, na nukuu, NG what anaandika maneno haya: ni ubatizo huu wa Roho Mtakatifu ambao kanisa linauhitaji leo. Ndio hitaji letu kubwa. Yaani hata hizi fursa tunaenda kuomba, kama agenda haiko hapo, tunapoteza muda. Hatuna agenda ya kupresent mbele za Bwana. Hatuna. Tuende kwenye mkanganyiko wa Kristo na mkanganyiko. Hapa nipo shida iliko. Mungu hajatupatia nafasi ya sala kwa ajili ya maisha ya sasa. Hapana. Hapana. Rafiki zangu wengi ambao wanatumia neno push, push. Maneno ya Kiingereza yameweka kwa kifupi. P wana maana pray, omba. You until mpaka, as something, kitu fulani happens, kimetokea. Wanajiita hao ni mashujaa wa maombi, prayer warriors. Very wrong. Maombi hayamaanishi kumpushi Mungu. Wala sikumpatia kitu kipya. Wakati Yesu anaelezea habari za kadhi dhalimu pamoja na yule mwanamke mjane, anasema ingawa simchi Mungu na sijali watu kwa sababu mwanamke huyu ananizonga zonga hivi, nitampatia haki yake. Watu, Yesu anasema ombeni namna hiyo basi, je, mnadhani Mungu hatafanya hivyo? Kwa nini anazungumzia hii? Usisahau ni kitu gani alikuwa anazungumza. Anazungumzia endelevu.
Hitaji langu kila siku ni endelevu, na sio hitaji la mkate, sio hitaji la afya, sio hitaji la nini, sio hitaji, ni hitaji la Roho Mtakatifu. Kama mtafanya hivyo, kila siku Baba atawapa kwa uendelevu. Nini hiki kinachozungumzwa? Wakristo na mkanganyiko. Dilema. Hapa tunahitaji uweze kusikiza vizuri. Mkanganyiko iko aina kuu tu mbili. Hiyo ndio inatuletea shida hapa. Tunaposoma tumaini zazi vyote, imetoka katika kitabu cha Kiingereza cha mwaka 1898 ukurasa wa 672 na nukuu. Wanazungumza kuhusu Kristo na kuhusu Roho Mtakatifu, lakini hawapokei faida yoyote. Kwa nini? Hawatoi nafsi ongozwe na kutawaliwa na mawakala wa kimbingu. Kwa hiyo tunazungumza sana juu ya Kristo na tunazungumza sana juu ya Roho Mtakatifu, lakini kuna boriti kubwa mno. Kwa hiyo hatuwezi kupokea mchana hakuja kuiona vizuri, kwa sababu inahusiana kwamba tunazungumza wa Kristo kuhusu Kristo, ninazungumza kuhusu Roho Mtakatifu. Wapi shida iko? Iko mikanganyiko miwili mikubwa. Ya kwanza, miujiza, ishara na maajabu. Kuna mkanganyiko wa kwanza. Katika Injili ya Yohana sura ile ya pili na mstari wa 23 hata mstari wa 24, fungua Biblia yako. Maana nimeweka hiyo mafungu hapo ili iwe rahisi kufungua wote kwa pamoja. Injili ya Yohana sura ya pili mstari ule wa 23 na 24. Hata alipokuwa Yerusalemu kwenye siku kuu wakati wa Pasaka, watu wangapi? Karatasi bado zinasikika. Mefika. Okay. Narudia kusoma. Hata alipokuwapo Yerusalemu kwenye kuu wakati wa Pasaka, watu wangapi? Wengi waliamini jina lake walipoziona nini? Ishara zake alizozifanya. Alifanya ishara siku ile Yerusalemu wakati wa siku kuu ya Pasaka. Biblia inasema wengi waliamini walipoona ishara. Kishia hapo utachangamka. Naona Yesu alikuwa na waumini wengi sana katika jiji la Yerusalemu. Ni mstari wa 24 unasema wala. Fungu la 24, lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote. Kumbuka siku moja niliwahi kuwa hapa mjini kati. Mojawapo ya mafungu niliyozungumza siku hiyo niliyoyasoma, nadhani hili lilikuwa mojawapo. Haya mambo mawili yametajwa. Hawa walichoamini kwao, kuna lugha mbili zimetumika hapa. Moja, waliamini, alafu Yesu hakuwaamini. Achana na hawa waliotafsiri wanatumia hakujiaminisha. Nafikiri walipata ugumu sana wa kuelezea hivi Yesu naye anaweza akaamini watu ili iweje. Nadhani walipata shida wakati wanatafsiri kwa Kiswahili. Hata leo lugha ya Kiingereza wametumia hilo neno, they believed they did, but Jesus did not commit himself unto them. He did not commit himself. Lakini wanaposema hakujikomiti, lugha iliyotumika pale ni hiyo hiyo moja, waliamini hakuwaamini. Liko swali moja lenye tija. Na hilo swali sio wangapi wanamwamini Yesu. Hilo swali ni hili, wangapi wanahakika Yesu anawaamini? Na ni mpaka Roho Mtakatifu. Hakuna mwanadamu ataaminiwa na mbingu isipokuwa na Roho Mtakatifu. Hana Roho Mtakatifu ni mpagani kabisa. Takuja kuona. Hayupo. Kilichofanya waamini
ishara, miujiza, maajabu. Sisi hawa hatuko salama katika mkanganyiko huu namba moja. Hatuko salama. Yesu alizungumzia wakati wa mwisho, akijibu ile hoja ama lile swali la wanafunzi katika Mathayo 24, tuambie hayo mambo yatakuwa lini, nayo nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia, ule mstari wa tatu. Akajibu, angalieni na waambia, ule mstari wa nne. Na wa tano, alichoanza nacho ni hiki: jihadharini, wengi watakuja kwa jina langu na watawadanganya wengi. Hiyo ndio jambo la kwanza aliyosema, dalili za kuja kwake mara ya pili: uongo. Wanafanyaje uongo huo? Mstari wa 11 na 12, watatokea makristo na manabii wa uongo, nao watafanya ishara na maajabu, yamkini hata wateule. Akarudia mstari wa 23 na 24, tazama nimekwisha kuonya mbele, wakiwaambia Kristo yuko huku, msitoke. Yuko shambani, msisadiki. Kitu cha kwanza ambacho Kristo alieleza kwamba ni tatizo la wakati wa mwisho ni wanaokuja watahubiri na watafanya miujiza, maajabu na ishara ya uongo, na watatumia jina la Yesu. Kwa nini hayo mambo yako hivyo? Mungu akarudia kulizungumza jambo hilo hilo wakati Yohana akiwa Patmo. Fungua Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari wa 12 hadi mstari wa 14. Kitabu cha mwisho kabisa cha Biblia, Ufunuo. Ufunuo wa Yohana sura ya 13 na mstari wa 12 hadi mstari wa 14. Anazungumzia habari za mnyama mwenye pembe mbili, mfano wa mwana kondoo, lakini ananena kama joka. Mstari wa 12, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona. 13, naye afanya ishara namna gani kubwa, hata kufanya kitu gani? Moto kushuka kutoka wapi uje juu ya nchi mbele ya nani? Ya wanadamu. 14, naye awakosesha hao wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya. Nini kitafanya watu wapotoke? Ishara. Lakini zinaitwa ya uongo. Ya uongo Kwa nini? Huo moto atakao wagiza ushuke ni moto feki, sio moto halisi. Yanaitwa maajabu ya uongo kwa sababu sio halisia. Nasikizeni, wakati ule Musa akiwa wanaitupa ile fimbo yake na ikawa nyoka mbele ya Farao. Farao alikuwa na watu wake waganga, na wao wakazitupa fimbo zao zikawa nyoka. Sasa angalia kilichofanyika. Ile fimbo ya Musa iliyokuwa nyoka ikameza wale nyoka wengine wote. Ikawa nafuatilia. Hivyo walikuwa nyoka wale? Walikuwa ni fake snakes. Hawakuwahi kuwa nyoka wa kweli. Nilipokuwa ninasoma nikashangaa kwamba ni Mungu pekee aliyeweza kuumba nyoka mwenye uhai kutoka kwa fimbo ya Musa. Na wale wengine wote walikuwa ni feki, ni wa plastiki. Kiwaona kwenye macho ni nyoka. Farao na wengine wote waliona ni nyoka, lakini ilikuwa ni counterfeit. Uongo kabisa, hawakuwa nyoka. Yule tu wa fimbo ya Harun ni ya Musa, ndiye alikuwa na uhai, mwenye kupumua, mwenye damu, mwenye nini. Ni huyo tu. Na hivyo Mungu akawafanya ile nyoka kameza wale wengine. Kwa nini? Kwa sababu shetani anasema Mungu hana uwezo wa kuumba chochote. Sifa ya umbaji ni ya Mungu. Hawezi kuumba moto,
hawezi kuumba nyoka, hata mchanga hawezi. Lakini atafanania watu wakiona moto unashuka, utahisi lile joto, utaona ile nuru, ukafikiri ni moto. Hapana, ni anafanya hayo hayo, si moto halisi. Wala. Lakini Biblia nasema atafanya ishara, hata moto kushuka kutoka juu mbinguni uje. Hebu piga picha uone. Nenda hapo standi hapo. Alafu amekuja mhubiri kwa jina fulani, na watu wanamsikiliza, asema Mungu wasaidie watu hao wajue uwezo wako na utenda kazi. Leta moto. Alafu ni mchana. Ukashuka. Uone kama tutagawanyika hapa mjini kati. Asakatete. Tutagawanyika. Tutagawanyikaje? Yule ni mtu wa Mungu yule. Wengine atasema hapana. Sema ni mtu wa Mungu. Kama watu walienda Roliondo kwa kikombe na moto kishukaje? Nataka niwaambie uhalisia jinsi ulivyo. Kama Roliondo kikombe, moto. Ishara, maajabu na miujiza. Mungu bado ameturehemu, amezuia, lakini tunakoelekea ibilisi atafanya hayo. Na unajua ndicho alichokifanya kwa Ayubu. Baada ya kupewa ruksa na Mungu, alipoenda moto ukashuka. Mtoaji wa taarifa anasema moto wa mbingu umeshuka. Lakini sio wa Mungu. Ni mauzauza ya ibilisi, na waliona ni joto, kila kitu kina moto unashuka, lakini haukuwa moto. Ili tu Ayubu aone Mungu anapigana naye. Kama hajafikia stage hiyo, bado tuna shida ya kumwelewa Mungu. Na yeye alishasema dalili ya mwisho, ishara miujiza ya uongo itasambaa, itaenda juu, katika Mathayo sura ile ya 7 na mstari wa 21 hadi mstari wa 23. Fungua pamoja nami, alafu baadaye nirudi tena katika kitabu cha Ufunuo. Mathayo, Yesu alizungumza juu ya hilo. Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 hadi 23. Huyu ni Yesu mwenyewe anaendelea kuzungumza maneno haya. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile. Wengi, sio wachache. Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako? 1, 2. Na kwa jina lako kutoa nini? Pepo. 3. Na kwa jina lako kufanya nini? Miujiza mingi. 3. Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi tendao maovu. Bahati mbaya katika ulimwengu wa Kikristo leo, watu wanaaminisha watu wengine ya kwamba ni watumishi wa Mungu waliye hai, wenye roho wa Mungu, kwa ishara, miujiza na maajabu. Ndio maana television hizo utaziona zimejaa na vitu hivyo. Ndio maana mikutano ya injili, tangazo kubwa kuliko lote, njoo uone maajabu ya Yesu. Yani hicho ndicho chambo cha kunasa samaki. Wonders. Na kwa sababu tuna masikio ya kutafuta ishara na maajabu na miujiza, hatuweze kusalimika. Licho Yesu alisema atafanya hayo mambo ili yamkini hata wateule. Tazama nimekwisha waonya mbele. Alizungumza maneno hayo. Anachosema Yesu ni nini? Walimwamini walipoona ishara. Kundi la kwanza ambalo Yesu hata waamini hawatakuwa na Roho Mtakatifu ni wanaonekana kumfuata Yesu na kumwamini kwa sababu ya ishara, miujiza na maajabu. Hilo ni kundi kubwa ambalo hawatafahamiana na Yesu.
turudi Ufunuo sura ya 16, pigo la mwisho. Kuna kitu kinatajwa hapa Ufunuo sura ya 16 na mstari wa 12 hata mstari wa 16. Fungua Biblia yako katika Ufunuo sura ya 16 uone kwamba kinyang'anyiro cha mwisho kiko kwenye ishara, miujiza na maajabu. Ufunuo 16 mstari wa 12 hadi 16. Na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frat. Maji yake yakakauka ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao mawio ya jua. Nikaona roho ngapi? Tatu za uchafu zilizofanana na nini? Wewe ukiambiwa mnyama mchafu kuliko nyama wote utaleta chura. Tapeleka yuko. Aeli na nguruwe kuliko huyu. Kwa sababu anazungumzia juu ya fundisho la kiroho. Na naomba msikize vizuri. Aliona roho tatu za uchafu zofanana vyura. Huu ni utatu mchafu. Unajua kusikiliza anavyoelezea hapa. Hapo nitaelezea kidogo juu ya jambo hili. Zikitoka katika kinywa cha yule nani? Joka, na katika kinywa cha nani? Cha yule mnyama, na katika kinywa cha nani? Nabii wa uongo. Joka ametajwa Ufunuo sura ya 12 wazi wazi mstari wa 9, yule joka nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Yule mnyama hapa ameitwa tu yule mnyama, lakini Ufunuo 13 ni yule wa Ufunuo 13 aliyetoka baharini mwenye vichwa saba, pembe 10, na katika vichwa vyake ana viremba. Naam, ni mfano wa dubu, mfano wa chui. Halafu ana miguu kama ya dubu, kinywa kama cha simba. Akapewa kiti cha enzi na uwezo na yule joka. Joka ndiye anampatia kiti cha uwezo, cha enzi na mamlaka. Halafu ndipo mstari wa 5 unasema, nani afananaye na mnyama huyu? Nani awezaye kufanya vita naye na kumshinda? Tukaambiwa tu mstari wa 8, wote watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa kwenye kitabu cha uzima. Anazungumzia mfumo wa kidini. Kwa mara nyingi nikiona kwenye mitandao ya WhatsApp watu wanafuatilia, sijui Jumapili karibu inatangazwa, wanafuatilia movement ya viongozi wa kidini na wanaonekana kuchangamka. Usichangamkie hiyo. Ufunuo 13 mstari wa 8 anasema wote watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa msingi ya dunia. How to ndio hawatasujua. Sio waliojua Jumapili inatangazwa lini. Sio waliokuwa makini kufuatilia Sunday Law. Sio waliokuwa makini kuangalia mienendo na vita za kidunia hii kisiasa kinachoendelea. Kwa hakika wale watakao kataa ni kwa sababu majina yao ya kwenye kitabu cha ushirika cha mjini kati. Amina eh? Umesoma Biblia ipi? Harika. Wahe yu adoli. Hiki cha mjini kati hakitajwi hapa. Ukibakiza hapa cha mjini kati amuna lorote. Kipo kimoja tu kinaitwa cha mwana kondoo. Aleluya. Ama hiki katete kinaitwa na chenyewe cha mwana kondoo. Ni hao pekee. Na Biblia inaeleza tunaingiaje hapo. Hawakupenda maisha yao hata kufa kwa neno na kwa damu. Kwa maana hizi siku 10 zipo. Siri iko hapo. Ingia hapo. Tukadumishwa hapo. Doroterije haitawezekana kumwasi Mungu. Hii ndio inayoelezewa. Joka anampatia mnyama, halafu mnyama anampa yule mwenye pembe mbili. Tuliosoma Ufunuo 13 mstari wa 11 kuendelea mpaka 18, lakini Ufunuo sura ya 16 hatajwi kama mnyama mwenye pembe mbili, anatajwa nabii wa uongo.
Kwa nini anaitwa nabii wa uongo tena? Ni kwa sababu ndiye anayefanya ishara zinazoendea mataifa na kuwadanganya. Hiyo ni Ufunuo sura ya 16 ukiendelea mpaka mstari wa 16. Ndiye anayeongoza ulimwengu kuamini uongo. Anatumia nini? Ishara, maajabu na miujiza. Ni mkanganyiko. Miongoni mwa wanyama ambao huwa nikiangalia ninasikitika ni nyumbu wa Serengeti. Wale wanyama wanapovuka mto, mamba ameachama, wanaona hivi naingia. Hakuna anayestuka. Wao wananipa kufikiri sana. Kama watu waliandamana mpaka Loliondo. Na leo ikifikia habari ya miujiza, ishara na maajabu, usishangae tukaandamana. Kwa nini hiyo kitu ina nguvu kwetu? Kwa sababu sisi Yesu Kristo, cha kwanza ni ishara, miujiza na maajabu. Why? Ametueleza kwa nini roho chafu za vyura. Chura ilikuwa ni pigo la pili, na nimeandika hapa kutoka sura ya 8, na ilikuwa ni pigo la pili katika yale mapigo aliyopiga kule nchi ya Misri, na ndilo pigo la mwisho kuigizwa na wale waganga na wachawi wa Misri. Waliigiza ramaji kwa damu. Ukiyaona yanakuwa damu wakati ni fake. Wakaigiza na vyura. Na hapa ikawa ndiyo mwisho. Mama, msikize vizuri. Kwa nini Ufunuo anasema anaandaa watu katika ile vita kuu ya Harimagedon? Lakini kwa pigo la roho chafu za vyura, zilizofanana na vyura. Kwa nini? Mwandishi wa Yohana wa Ufunuo anataka tujue hivi, kwa nini wale waganga walitumia ule uchawi wao na nguvu za kishetani ili kuzuia akili za watu wa Misri na mfalme wasiamini ukweli na uwepo wa Mungu? Kwa nini anazungumza tena Ufunuo sura ya 16 ile pigo la 6 kwamba hapo mto Frati unakauka, roho zinakuja hizi utatu mchafu, shetani mwenyewe, nguvu hizo za mnyama na nabii wa uongo, kwa maana ya Ukristo ulioanguka, Protestanti ulioanguka? Anasema wanafanya hivyo katika kushikilia akili za Wakristo na wakazi wa dunia kuamini uongo na kutoikubali kweli. Na hilo ndilo pigo la mwisho aliloigiza shetani nchi ya Misri. Na hii anachoeleza ni hivi, ni la sita. La sita maana yake ni nini? La sita maana yake ni kwamba hili ni juhudi ya shetani na mafungamano yake yote ya kufanya ishara na maajabu kushikilia akili za watu wasiamini kweli. The last attempt. Ndiko kwa tunakoenda. Na inaendelea mpaka leo, inaendelea kwenda juu. Ukizungumzia miujiza, sema yule hapana, alikuwa mtu wa Mungu yule. Si unajua alifanya hivi? Amezungumzia mpaka na utoaji wa mapepo. Wako watu wa Mungu hata ndani ya kanisa la Adventista ambao wanadhani ni professionals wa utoaji wa mapepo. Wanadhani ni karama yao binafsi. Wakati hiyo ni naandamana kila aminie katika ile Great Commission aliyotoa Yesu katika Mathayo 28. Akatarudia kwa Marko. Na ishara hizi tambatana kwao waaminio, kwa watatoa pepo. Lakini imefikia hapo, kila kilicho halisi ibilisi anafanya bandia. Ameujiza yake yote ni fake. Anganyiko wa pili akoja kurudia baadaye kwenye Kumbukumbu la Torati hapo mwishoni. Kanganyiko wa pili ni mahitaji ya uzima wa sasa. Katika Injili ya Yohana sura ile ya 6 mstari wa 24 hata mstari wa 26. Yohana Injili sura ile ya 6 mstari wa 24 hata 26.
Basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe wakaenda Kapernaumu wakimtafuta Yesu. Hata walipomwona ngambo ya bahari walimwambia, "Mwalimu, Rabi, wewe umekuja lini hapa?" Wanamchangamkia. Wanampetia. Shina sita. Yesu akawajibu akasema, "Amini, amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate ashiba." Huo ni mkanganyiko mkubwa sana. Nyumba za ibada zinajaa leo kwa sababu ya mahitaji ya uzima wa sasa. Yuko tayari ahame kutoka nyumba hii ya ibada aende nyumba nyingine ya ibada, imradi huyu Mungu wa nyumba hii atajibu mahitaji ya kimwili. Ukristo siku hizi ni yule anayejibu mahitaji yangu. Na hatuko salama kwa kanisa la Waadventista wa Sabato kama waumini tuna hilo jaribu. Hata tuliposikia siku kumi ya maombi na kufunga, wengi tukajua ile biashara ya kupokea mkate imefika. Narudia, Mungu hajatoa fursa kuomba kwa ajili ya mkate. Na kundi la pili ambalo hawatafahamiana naye ni wale ambao kushikamana na Yesu hawataki, wanashikamana na vitu vyake. Hao na ni kundi kubwa ajabu. Wao wanaona huyu Yesu lazima afanye kitu kwa mahitaji yetu yanayohusiana na uzima wa sasa. Kama ni mgonjwa, kwa jina la Yesu apone. Na kuna mafungu tunayanukuu hivyo. Kama ni upande wa maisha ya kiuchumi, ninafunga safari. Tena mtu anakuambia niko mlimani. Mlima gani anaujua? Anatafuta nini huyo? Ukifuatilia, sio kwamba apate ushindi wa dhambi, si kwamba apate uwezo wa Roho Mtakatifu maishani mwake, lakini anaomba ajira, ametuma barua ya maombi na anafunga. Yuko mlimani anafunga apate gari. Na wasiofunga wengi wana magari. Yuko mlimani anafunga ajenge nyumba. Na wasiofunga wengi wapagani wana majumba. Yuko mlimani anaomba ili Mungu amsaidie afaulu mtihani, na ambao hata hawakufunga walipata division 1. Dini ya tumbo ni kubwa mno kwenye kanisa. Kubwa mno. Popote kipatikana fursa ya maombi, kinachokuja kwa kila wanadamu ni kupokea. Tena leko mafungu ambayo tunanukuu, maana alisema Petro katika ile Mathayo, tazama sisi tumeacha vyote, tumekufuata wewe, tutapokea nini basi? Tumeacha ili tupokee. Na tunaendelea kunukuu, wale walioacha nyumba, walioacha mke, walioacha mume, aliyoacha watoto, aliyoacha wazazi, watapokea mara 100 na kisha kurithi uzima wa milele. Inaonekana linalipa. Ndio unasikia mtu anasema Kristo unalipa. Msosi. Msosi. Lakini muulize, watu wanaponukuu hilo fungu wanakimbilia kwenye mahitaji haya na mafanikio, kupanda cheo wanakimbilia nako, kufaru mtihani wanakimbilia nako, kupata afya ya mwili wanakimbilia nako. Lakini Yesu hasemi hicho. Hata kama tu basi ukae tu chini basi muulize, Petros wewe ndio uliyesema si ulikuwa na Yohana siku ile? Ndio. Kwani Luka ameandikaje kwa Matendo ya Mitume? Ameandika hivi, wakati wa ibada saa 9 wanaenda kanisani, kuna kiwete mmoja alikuwa anaomba ili apate fedha. Lakini alipofika hawa Petro na Yohana wakamwambia, "Tuangalie sisi, hatuna fedha wala dhahabu." Si ndio waliomsikia anasema mtapokea mara 100? Wengi wakisoma hilo fungu wanaona noti zinajaa kwenye mfuko kwa jina la Yesu.
Wanaona ajira wanajibiwa kwenye interview. Wanaona wakiwa wanaumwa kitandani mwao, wanaona Yesu anakwenda kufanya kitu fulani kwa afya zao. Hao ndio wanaoambatana naye. Na Yesu anasema msikitendee kazi kinachoharibika. Mimi nawaambia si kwa sababu mliona ishara, kwa sababu mlikula mikate mkashiba na mnafikiri mnamwandaa na Yesu, lakini kumbe wanaandama vitu vyake. Wako tayari kupokea vitu vyake. Wanashabikia mibaraka yake ya uzima wa sasa, hawashabikii kumpokea Yesu. Na Biblia inasema wote walio mpokea aliwapa. Si waliopokea vitu vyake. Kama katika maombi haya umebeba usito wa vitu hivyo, unapoteza ramani. Kumtafuta Roho Mtakatifu ndio tunayemhitaji. Na kwa sababu hiyo watu walipokaa ndani ya kanisa hili wakaamini juu ya jambo hilo, na alafu wakasema mpaka kuna ushuhuda unafanyika leo. Mtu anasema, anasimama hapa anatoa ushuhuda, anasema yani tangu nilipokuwa mwaminifu kwa zaka na sadaka Mungu amefanya. Anafanya hivi kama kuku. Anafika ipapatio. Unamuuliza amefanyaje? Kumbe Bwana kurudisha zaka kwa uaminifu inalipa. Wewe hapa kuna Mkristo mwaminifu ana miaka akiwa mwaminifu, lakini hicho ninachoeleza bado Bwana hajafanya hicho. Lakini mwaminifu unamwambiaje huyo ambaye ni mwaminifu lakini bado biashara yake haijaenda zile maili ambazo angetazamiwa mtu yeyote kuona akiwa? Hivi ni kweli ya kwamba ukirudisha zaka kwa uaminifu lazima akutoe hapa akupeleke hapa? Ni ukweli gani huo? Biblia ipi hiyo? Najua yako mafungu mengi ambayo watu wanayachukua, wanayagundisha. Utakuwa kichwa wala hautakuwa mkia. Naenda pole. Kichwa, anachozungumza kwenye Kumbukumbu la Torati kuwa kichwa. Ni vizuri uelewe, hata hawa Israeli wanapokwenda kutumwa kwenda nchi ya ahadi kupeleleza, walikuta nchi yenye ngome, majitu yenye mafanikio. Bado Biblia inaeleza katika Ezekieli, uovu wa Sodoma na Gomora ilikuwa ni mafanikio na kushiba chakula. Walikuwa wameendelea na hawana Yesu, hawana Mungu. Hivi wewe unawaambiaje hawa kwamba hii mji wa Yeriko, huu mji huu uliokuwa ni ngome, watu wamefanikiwa, halafu ndio wapagani, kikombe cha uovu kimejaa, bado wamefanikiwa? Unaeleza kitu gani? Kitu gani unaeleza kwao? Ikiwa Ukristo wangu na wakwako tunalenga mafanikio ya uzima huu wa sasa, badilisha mkondo, kwa sababu haitaji we Mkristo ili ufanikiwe. Hata wapagani wanafanikiwa. Usitubabaisha hapa na mbwembwe zako. Kitu gani kinafanyika? Kwa hiyo vijana wameimba. Nilikuwa nawasikiza vizuri kwa sababu walikuwa naimba Zaburi 24 mstari wa kwanza. Mbingu na vyote vijazavyo mali ya nani? Dunia na wote wakao ndani, wangapo wanaamini fungu hilo kwamba ni ukweli ni vya Bwana? Nyosha mkono. Okay. Ukienda Hagai sura ya 2 mstari wa 8. Biblia Hagai 2 mstari wa 8. Biblia inasema fedha ni mali ya nani? Na dhahabu ni mali ya nani? Fedha ni mali ya nani? Na dhahabu ni mali ya nani? Na kuna changamoto kubwa sana. Kuna watu ambao leo wakiona watu wamefanikiwa wanasema huyu amepewa na Freemason. Bahati nzuri ile kanisa hawapo na usema hivyo. Kesho ukimweka hapa katika ibada ya matoleo anakusomea Hagai 2 mstari wa 8. Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Sasa tunakuuliza, hivi kati ya Mungu na shetani nani ana nguvu? Ni nani eti? Sasa kama unasema walipewa na Freemasoni ambaye ni wakala wa ibilisi, basi ibilisi ana nguvu kuliko Mungu kwa mujibu wa kauli yako. Miongoni mwa watu wanahitaji kutubu katika siku hizi 10 ni wale wanaosema watu wakipata fedha, wakipata hiki, wakipata dhahabu, wakipata tanzanite, wakifanikiwa wamepewa na shetani, wanahitaji kutubu. Kwa sababu gani inakuwa hivi? Kwa nini inakuwa hivi? Fungua Biblia yako.
kufungua Biblia. Ni mkanganyiko mkubwa juu ya uzima wa sasa. Nenda usome Ayubu. Hebu soma, umefika, hebu soma Ayubu. Soma Ayubu hapo. Ha, watu wa Mungu hao. Mko jirani hapo na Biblia. Ayubu sura 21. Ninasoma mstari ule wa 5 hadi mstari wa 12. Sikiliza Biblia inavyoeleza. Mstari wa 5 hadi 12. Niangalieni mkastaajabu, mkaweke mkono kinywani, maana yake mshangae. Mstari wa 6. Hata nikumbukako na huzunika, na utisho wanishika mwilini mwangu. Mbona waovu wanafanyaje? Wanaishi na kuwa watu gani? Kuna watu ambao wanasema ukiishi ujumbe wa afya utaishi mpaka uzeeke. Ongezea maarifa. Hata wapagani wanazeeka. Huko Arusha hawapo? Hawapo huko Arusha? Hujaona watu wasiomcha Bwana halafu bado wanazeeka? Kama wewe unafundisha ujumbe wa afya ambao ni ujumbe wa Mungu, ukweli wa leo kwa kanisa hili, na umejikita kutokuwa kuishi kwa umri mkubwa, ujumbe huu hujajikita hapo wapendwa, kwamba ukiacha hiki, ukaacha pombe, ukaacha sigara, ukaacha hiki, utaishi maisha marefu. That is not the principle. Haiko hapo. Sio the ujumbe uzito huko hapo, maana hata wapagani wanazeeka. Sasa utamhubirije? Utamwambiaje huyu? Biblia inasema mbona waovu wanaishi mpaka wanakuwa wazee? Na kwa kuwa tunaendelea na kusoma follow the Bible, tunasoma kitabu cha Ayubu, safari hii tunaendelea nacho. Ukiona kilichomfanya Ayubu astahimili majaribu na ushawishi wa wale rafiki zake watatu wamuone kwamba ni mdhambi, ni kwa sababu uelewa wa Ayubu ulikuwa ni mpana juu ya utendaji wa Mungu. Kwa hiyo niambie ndugu zangu wapendwa, tukiruhusu huu uelewa kuwa mfinyu kiasi hiki, hatutasalimika. Kicho msalimisha Ayubu, hajui kinachoendelea, lakini alijua ya kwamba mbona hata waovu wanaishi na kuzeeka, mbona hata wema na waovu nao wanapata majanga ya dunia. Nyinyi mnajitahidi kuniambia wewe Sofari, Elifazi na Bildad, mnaniambia niamini ya kwamba mimi nimefanya maovu ndio maana napata vitu hivi, mbona waovu na wao? Niambieni mnaelezaji juu habari hiyo. Ngoja uone anachokieleza. Mbona waovu wanaishi na kuwa wazee, naam, na kuongezeka na kuwa na nini? Na nguvu, kizazi chao kinathibitika nao machoni pao, na mawazo na wazao wao mbele ya macho yao, nyumba zao zi salama pasina nini na hofu. Hey, wala fimbo ya Mungu haifanyeje. Wewe unajikazana hapo kuomba Mungu, shughulika nao. Sikute mtu mmoja anaomba siku hizi 10 Mungu ashughulike na bosi wake. Wewe kwa lipi? Umesahau wanafunzi wa Yesu walivyomwambia siku ile, Mungu au Yesu au tuagize moto kama kati wa Elia ushughulikie na watu wao? Akasema amjui ni roho ya namna gani mko nayo. Mwana wa Adamu hakuja kuangamiza roho, amekuja kuokoa. Ndicho alichosema waombeeni wanaowaudhi. Hebu jaribu tu upime uone kwa nini tunahitaji Roho Mtakatifu. Kama moyoni mwangu mtu mbaya anayenifanyia mabaya, anayetafuta yanipate mabaya, halafu baadaye akapata matatizo, akapata ajali, miguu yote kakatika, ikatokea akatumbuliwa, ikakuaje ikawaje, unafanya sherehe au unasikitika? Na unajua uweze kujifanya kama una roho wa Mungu. Lazima utasema mchungaji Katete, Bwana awaachi watu wake, yule mtu ambaye ananisumbua Bwana ameshughulika naye leo. Una uhakika Mungu alishughulika naye? Vinahusianaje na mpango wa wokovu na kushughulika kwa Mungu as individual? Vinahusianaje na jambo hilo? Mimi niwaambie ndugu zangu, kubariki wanaotuudhi na kuwaombea maadui haifanyiki bila Roho Mtakatifu. Vinginevyo utakazana hapa push, kwa sababu unahitaji ku clear environment, mazingira yanayokuzunguka. Hii ndio Yesu anayosema mnanitafuta si kwa sababu mnahitaji mnipokee mimi, mnahitaji kupokea vitu vyangu. They believed he did not commit himself to them. Waliamini hakuwaamini. Anaeleza wala Mungu hawapigi. 10. Fahari wao vyaza wala apunkiwi na nguvu, ng'ombe wao mke uzaa asiharibu mimba. Unafuga kuku wanakufa kwa kideri, siku moja banda zima.
wenzako wanadunda tu ndio wanaongeza na matrei ya mayai. Na umekazana kufunga. Mwisho unasema mimi na shida gani? Hamna. Hata wapo wasio mcha Mungu na wao wanapata hasara hiyo hiyo. Unajua sisi tunamtaka Mungu awe wa kwetu na wapagani wasimpate. Kwa mahitaji ya dunia hii, kitu ambacho sio Biblia. Ayubu sura ya 12 mstari wa 6. Ayubu 12 mstari wa 6. Ona vile Ayubu anawajibu hao watu walikuwa hawaelewi, anamjibu Sofari hapa. 12 mstari wa 6. Hema za wapokonyi ufanyaje? Ufanikiwa. Na hawa mkasirishao Mungu wanakaaje? Wanakaa salama. Mikononi mwao Mungu huleta vitu vingapi? Nani anawapa vitu? Nani anawapa? Ni Freemason. Nauliza, ni Freemason ndiye anawapa? Wanapewa na Mungu. Na wanamkasirisha Mungu hao. Ni watu ambao ni mafisadi. Wengi wanakaa salama kabisa, unawatakia wafanye hivi, wanakaa tu. Tena unangana, hakuna. Ngoja niwaambie ndio kipekee. Yaani katika hali kama hii anachoweza ni kwamba hakuna mwanadamu anayeishi pasipo utegemezaji wa Mungu. Hata hao unaosikia nitakupatia dawa uende kukachimbe Tanzanite ni uongo. Anapochukua ile dawa anaenda anachimba Tanzanite, yeye anafikiri ni dawa ya yule mganga, kumbe ni Mungu ndiye amempa Tanzanite. Anamwambia nakupatia dawa kwa ajili ya kulima shamba lako liweze kuivisha, kumbe sio hiyo dawa, ni Mungu ndiye amefanya hivyo. Na ili upate ushahidi ni huu: Yesu alifundisha utendaji wa Mungu kwa upana zaidi katika ile Mathayo sura ya 5 mstari 45. Anasema nanyi mtakuwa kama baba yenu, maana yeye huwanyeshea mvua watu gani, waovu na wema, huangazia jua watu gani. Na unajua ndicho alichoeleza hicho. Analeta mvua kwa wema na wabaya. Ukilima shamba lako na waovu nao wamelima, sinanyesha na mashamba yao. Kwa nini asinyeshe tu la kwako? Na anajua yeye ni muovu na inanyeshea mpaka shamba lake. Kwa nini mimi leo ninataka huyu Mungu awe wa kwangu, wapagani wasipate mahitaji yao eti kwa kuwa mimi ni Mkristo? Hapana. Analeta mvua. Tena Biblia inasema hazina yake kuu. Hazina yake kuu. Hili jua linawaka sasa hivi, ameangazia tu sisi ama ni watu wote? Ni watu wangapi ameangazia? Haitajiki kuwa Mkristo ili upate riziki za maisha ya sasa. Hata ukiamua kuasi, atakupatia riziki za maisha ya sasa. Ndio maana mtu akiamua kuasi, si mwaminifu kwa zaka na sadaka, anakula ama hali? Familia yake inaendelea ama iendelee? Ndio maana usiambatanishe mambo ya usema naporudisha zaka. Ninajua watu wananukuu mara kivibaya. Uone kama sitafungua madirisha ya mbinguni na kukujazia nafasi, hata isiwepo nafasi ya kutosha ama la. Tuliza mpira. Ili kanisa zilina waaminifu wa zaka na sadaka. Situma umu ndamani, jamani, mniambie yoyote aje, aniambie tangu amekuwa mwaminifu kwa zaka na sadaka, yani yeye Mungu alishampatia mibaraka, hakuna nafasi nyumbani. Nyosha mkono. Mambo ya unafiki hatuhitaji kwa neno la Bwana. Kama ulielewe fungu, acha kubabaisha watu. Usidanganye watu kwa kutafsiri hilo fungu ya kwamba ukiwa mwaminifu wa zaka na sadaka na unanukuu Malakai vibaya, eti nafasi itajazwa. Tangu umerudisha zaka na sadaka kwa uaminifu, niambie kwa kweli, Pasaka Tete, mimi yani unafika hapo namwambia pasta, baraka ya Bwana ilishaga furika, hata hamna nafasi. Kama tunakuwa waaminifu na bado hilo fungu halijatimia, maana yake uelewa wetu alichoandika Malaki ni tofauti. Na hii ndio challenge tunayoipata.
tunanukuu fungu, tunadhani nasema juu yetu, kumbe tunashikamana vitu vyake. Kwa hiyo leo Kristo unaambatana na maisha ya uzima wa sasa. Mtu anasema ya kwamba vijana mkiwa waaminifu lazima mtaolewa. Fungu gani hilo? Kitabu cha nani? Hata wasio waaminifu na viruka njia wanafunga ndoa. Kwani huko mjini kati ya muaoni? Msijifanya mjui. Alishachomoa injini zishafungwa. Za RAV4 zikafungwa. Na za Toyota zikafungwa na za Land Cruiser. Alafu ana machi. Mbingu zikijua usi mwaminifu, lakini anafunga ndoa. Usimdanganye kijana wa kike kwamba ukiwa mwaminifu utaolewa. Hatuna hilo fungu kwenye Biblia. Biblia inasema uwe mwaminifu hata kufa. Haleluya. Sio mwaminifu mpaka upokee noti. We don't have that text. Hatuna hilo fungu. Uwe mwaminifu mpaka upande cheo, uta struggle na utashushwa baadaye. Yesu sema where is my God? Oh Mungu wangu. Ndio kwa sababu hiyo mtu anapopata shida ni mgonjwa yuko hospitalini, maana yeye anaamini watu wote wa Mungu waaminifu hawaugui. Akiugua anapiga kelele kila mahali. Mniombee, mniombee. Muombe jamani, muombe. Wakija kule KSMC jamani, waambie kanisa la mjini kati wafunge. Na watafunga na wataenda kaburini. Hii familia ambayo tuliaminisha ya kwamba tunaenda kuomba kwa ajili ya mzazi, kwa ajili ya baba au mama, kwa ajili ya kijana wao ambaye ni tegemeo katika ile familia, lakini kwa hakika ni mwaminifu mbele za Bwana, anastibeba mambo ya kiutume, bado tukaomba kiasi hicho na hayo tunaesta ya mnyororo, alafu akaenda kaburini. How do we explain? Inakuwaje? Sisi tunaamini waaminifu wa Bwana hawaugui. Tena wengi wanasema ukiwa mwaminifu kwa afya hautaugua magonjwa ya Misri. Unamuuliza, ya Misri ni yapi? Kisukari, pressure, saratani, na kingine HIV, nene kingine. Ye, anayaita ya Misri. Subiri kwanza. Siku utakapougua saratani ndipo tukuulize ulienda lini Misri. Unayaita ya Misri na unayaunganisha na ulaji ya hutapata. Si ungeuliza tena daktari wa kuelezee factors za hayo magonjwa? Si ungefungua hata akili uelewe? Hata kama utakula kiasi gani unaweza kashangaa unapata saratani. Na wewe ulikuwa unaambia watu kifunza ujumbe wa afya, unakula hiki na hiki, acha hiki, hatujasema unywe soda ama ufanyeje. Huu ni ujumbe wa kanisa hili kwa ajili ya afya. Tunafanya hivyo kwa sababu sisi ni watoto wa nani? Danieli akaazimu hata jitia unajisi, doa alikaonekana na uhusiano wake na yeye. Hafanyi hivyo sio kwamba aishi miaka mirefu, hafanyi hivi kwamba asiugue. Hata Elisha aliyelala juu ya maiti, maiti ikafufuliwa na mbingu, bado aliugua mpaka akafa. Unazungumza kitu gani hicho? Tunahitaji Roho Mtakatifu, sio afya. Mnagoma. Maana hii biashara hii, wengine watangangana hapa, wanangana na Mungu juu ya afya. Tunajua Mungu anatekea juu ya afya zetu. Lakini the greatest need, hitaji letu kubwa ni Roho Mtakatifu, ndugu zangu. Maana hata kama nikiugua, nisipone, nikafa, kama ninaye, nitamuona Mungu. Kumuona Mungu sio mpaka uende ukiwa na afya njema. Huu mwili utavaa kutokufa na kutokuharibika. Kinachofanya watu wanaandamana huko Kisongo, wanaenda huko mahala fulani, sijui wanatafuta kitu gani, ni maradhi haya. Wao wanajua kuwa na Yesu ni kuwa na afya njema. Na kwa sababu hiyo wanakuwa nyumbu wa Serengeti. Nyumbu wa Serengeti. Tena mwingine ile aonekane yuko serious na Yesu, anamwambia, "Yaani ukinimua kwenye kitanda hiki, nitakutumikia kazi yako haijaifa, haijaisha kule ile kidinga kule. Wewe kufa taratibu kwa imani. Usiruke ruke. Hata ukifa wewe kazi yake itasonga mbele." Usiwambie watu Mungu bariki kazi yetu, tupatie fedha, kanisa la mjini kati imalizike. Wewe kama unahitaji hera Bwana, zungumza, usijipachike kwa Yesu na kanisa lake. Ukitoa sin 20%, 30%, ukienda 50%. Sisi zingine unaweka mfukoni na familia yako.
Kwa nini unajibatika hapa kwenye kanisa la Bwana? Eti fungua mipango yetu na miradi yetu na nini ili watu wako tuweze kufanya kazi yako. Wewe omba tu Mungu nisehemu unipatie leo mkate. Usijibanze kwenye kazi ya Mungu. Acha hiyo bitu, acha hiyo biashara hiyo. Na Mungu anayesoma moyoni anaelewa. Oh Mungu kininua leo kwenye hiki kiti, kwenye kitanda hiki, nitakutumikia. Haongwi unajua. Ulikuwa wapi? Paka unasubiri uende kwenye kitanda. Maadam bado una afya, fanya kazi ya Mungu. Mungu haongwi. Kufa tu kwa amani. Nini kwa sababu hiyo mtu asema mchungaji, nataka kufukuzwa huku kazi, kuna mtu ananichongea. Unikumbuke katika maombi tufunge ikiwezekana. Mimi nifunge na mtu mjini kati leo. Nikafunge kesho na watu wa Mbauda. Kesho kutwa nifunge na watu wa Kimara. Wiki nani Alhamisi nikafunge na watu wa Msoma. Sasa mimi na familia yangu, mimi nitakula lini mimi? Tuseme tu ukweli. Si upambane tu na Yesu na Mungu wako peke yako. Kwa nini usipambane na hali yako wewe? Haya maombi ya harambee haya ya kuhamasishana tufunge wote. Unafikiri mimi simhitaji Yesu? Hata mimi namhitaji. Ingia chumba chako cha siri na baba yako unaye silini atakujaza. Kwa nini maombi ya harambee haya? Mimi niombe siku saba za wiki. Zahubiri. Nataka kuchekesha watu kweli kweli. Mimi nipambane na hali yangu na familia yangu, nipambane na wewe nikufunga. Nani alikuondolea hiyo password kuzungumza na Mungu? Ni mwana kwaya anajua leo ni zoezi, eti anafunga. Ili wakimwambia tu aonekane ni wa kiroho, niko mlimani, ulifungaje ukijua ni siku ya zoezi? Dini ya Wafarisayo ya kuonekana, display. Wewe unamwambia ndugu zangu wapendwa, tutakuja kuangalia hicho kilichozungumzwa ni nini. Pambana na hali yako. Ndio maana una siku 10 hapa za kustruggle kama Yakobo aliyofanya mieleka. Mungu akubariki. Na Yakobo anambariki, anabarikiwa wakati huo kwa sababu ipi? Spiritual benefit. Hali ya kiroho ya kuunganishwa na Mungu. Sio kwamba hakuwa na mali, alikuwa na mali kipindi hicho. Ng'ombe matuo mawili, familia nayo, lakini Mungu akambariki. The real blessings. Na sisi tunapambana na kitu gani hiki? Hitaji letu kuu sio vitu. Kwa sababu kama ni vitu, Yesu alisema msikifanyie kazi kinachoharibika. Na Mungu wetu ndio maana akatupatia hiyo, na tunahitaji kuweza kufahamu katika maisha haya pekee. Ellen G. White, leta ya 44 aliandika mwaka 1903, anasema Wakristo walioongoka nusu nusu ni wabaya kuliko wasioamini. Kwa maneno yao ya uongo na hali yao ya kutojitoa huongoza wengi katika upotevu. Half conversion ni mbaya kuliko kuwa mpagani mwenyewe. Na hii ni kwa sababu hakuna Roho Mtakatifu. Ndio maana tunamtafuta Roho Mtakatifu. Sio vitu vya Mungu. Sio afya, sio nini, sio chochote. Biblia, Yesu amesema, hayo yote tutazidishiwa. Ametuita tutafute ufalme wa Mungu na haki yake. Ametuita muombeni Baba hata wapatie Roho Mtakatifu. We need the Holy Spirit. Ndio tunahitajika, the greatest need of the church today. Kanisa ni mimi na sisi tulioko hapa. Hebu kwa mara nyingine tena, kama tunahitaji kuungama na kutubu kwa kutokueleweka kwetu, maana ibilisi anafanya hicho, amekishindilia akili zetu na tunataka kushikamana na vitu na sio ni na sio yeye. Kumbe anataka yeye tumpokee yeye, na yeye ndiye anatawala, anatunza mahitaji yetu, atatupatia chakula, atatupatia afya, atatupatia lolote. Na kama haya hayatakuwepo, kama alivyosema Ayubu, najua mteteaji wangu yu hai. Nami nikipitia hapa nitamuona Mungu. Hicho ndicho Yesu alichokuwa anamtambishia shetani. Umemuona huko Ayubu mtumishi wangu? Umemuona?
sio kwa sababu ana vitu, sio kwa sababu ana afya, sio kwa sababu ana fedha, sio kwa sababu biashara inaenda vizuri, hapana. Yeye ameshikamana na mimi kuliko watoto, kuliko mwenzi, kuliko nani, kuliko chochote, kuliko kazi, kuliko ajira. Ameshikamana na mimi. Wewe niambie ndugu zangu, tukifika hapo Mungu atajipatia utukufu. Karibuni katika ibada tunapoenda kupiga magoti. Baada ya kuomba, piga magoti, zungumza na kila ambacho unaweza ukazungumza naye Mungu, kumtafuta Roho Mtakatifu.